Nakusema tuko na furaha sana siku hii ya leo. Tumepewa nafasi na Mungu kuja ili tuabudu sana wakiwa na Pastor Dorcas mheshimiwa. Tunashukuru sana. Naona viongozi wale wengine wale wa governor wetu mko pale, naona senator kwa heshima kuu sana katika nyumba ya Bwana. Na nadhani tutakuwa na ushirika mzuri kwa kanisa hili. Adumu ya kani zeno, nidi tu kwa dhiri ya na kwa shanga ino imbo. Oh.